iko kama nzwara bwa. Iko kama nzwara msimu wa. Ndaka hii. Yata wana haki juu. Oi. Wana haki juu. Kila heka ilikuwa natoa kunia 25 kwa kila heka. Na ilipofika mwaka wa 98, ikaanza kupunguka. Ilipoanza kupunguka nikaangalia, kuna kitu imekosea labda. Nikajua ni matini inaonekana imeanza kupunguka kwa mchanga. Kwa mchanga. Nikaangalia. Wakaniambia weka manyua na sikuwa na ng'ombe. Wakati huo sikuwa na ng'ombe, nikaona sasa hii imeanza kupungua ni nini. Nikaona hapana, wache niame. Nikama Nairobi kuanza kulima mboga. Sawa sawa, wache niona mchanga yangu hii. Kwa saa hii ndio za pick particles. Wakati ule ilikuwa tofauti. Hii particles zake imekuwa peak particles. Na wakati ule ilikuwa fine. Ilikuwa ndoko ndoko. Mboga zikaanza kuleta shida. Naona makali, naonekana chemical ilisiti mchanga. Na ni hivyo ndio ninatumia sasa. Natumia tu fertilizer. Lakini ni hivyo naendelea hivyo. Jinsi vile niliona sasa nifanye nini. Mimi natafuta. Ni lazima nitafute. Nitumie wakati wowote wa kutafutia watoto. N45, K52, 198, pH 7.4, temperature 20.2, humidity 13.5. We have very high soil degradation as a result of accumulation of fertilizer metals in the soil due to overuse of specific types of fertilizer. And what this does is it changes the soil pH to acidic. And when the soil pH is acidic, the plant is not able to absorb the available nutrients in the soil. The lack of soil data has led to the wrong use of chemical fertilizers. And also the overuse of chemical fertilizers in a bid to increase yield. And it's having an opposite effect from what is required. The farmers that are using chemical fertilizers now are maybe two generations into using chemical fertilizers, and before they weren't using it. So they don't have the data that would then inform them on how to use them. And who brings the chemical fertilizers? It's the companies that sell them. So their agenda is to push as much chemical fertilizers for sale. Tunaona vitu vingine vinatoka hivi. Ni inavura hivi. Bumps. Hiyo unaweza tuelezea. Hiyo unaweza kusaidia sana. Si hata wewe jaribu sasa umeona hiyo. Brahuri ile.
ni gari. Nilikuwa nimevuna for the first harvest around 1100 kgs. Baada ya kufanyio soil testing, nilipanda na nikawa na chuna first harvest nikawa na 1800. He soil tested number of samples, so he's doing one sample. From what I've seen. If these microorganisms are killed, then clearly it's like saying that a human being without an immune system, you cannot be able, it's like a lifeless body. So like that's what our soils are right now. They don't have structure. They don't have enough microorganisms in the soil to help in nutrient cycling. So we have soils, but our production continues to go down. Sustainable agriculture takes time, but you can be able to see the long-term fruits of it. Industrial agriculture is a quick fix, but it leaves you with a dead soil, it leaves you with a dead environment.